Hapa unaponiona mimi kwa majina ni Awo. On my left hapa ni Bunge President, Bunge la Mwananchi President wa Jacaranda na by extension Kenya mzima. On the other side ni Professor Fred Ogola, ambaye tunajua yeye ndio kiongozi wa sasa, yeye ndio opposition ambaye anatoa sauti. Opposition tumeona imewekwa kwa mfuko, tunajua baba ongeangi ya kikula. Kwa hivyo mwenye tuko naye tunasikia sauti yake kwa sasa, mwenye anatutetea ni Professor Fred Ogola akiwa na institution yake ambayo inaitwa Linda Jamii. Sasa mimi niko hapa kama founding member wa Luo Mafia. Na Luo Mafia ni group moja hatari sana. Na wenye tulisema Luo Mafia is not a criminal enterprise. It's not a criminal institution. Sisi tunafuata sheria. Na kwa sheria inasema article in chapter 4 of the constitution or chapter 5 talking about the bill of rights stipulates clearly that everyone has a right to life. Na sisi kama Luo Mafia Kenya tunafanya tuna protect maisha yetu na maisha yetu sana sana Wajaluo. Na tumeona na this is out of necessity. Everybody knows that since 1963, Luo leaders have been targeted. Very, very bright leaders have been targeted, but I don't know who. We are yet to find out who that enemy of ours is, but we are going to find out very soon. Na ndio maana tunataka kulinda our Luo leaders. Tom Mboya, he was assassinated in 1969 because he was just a brilliant Luo. Odhiambo Mbai was assassinated in 2003. He was not a politician, he was a professional, he was a university don, but he was assassinated simply for being an architect of what? Devolution. Devolution ambao sasa tuna enjoy. Hebu angalia, unajua pia unaangalia irony ya wale watu ambao pia wanafanya hizi vitu. Devolution sasa kila mtu ana enjoy. Mount Kenya wana enjoy, Rift Valley wana enjoy, Kisii wana enjoy. Alafu wale walikuwa na panga vile devolution itakuwa, wakakuwa frustrated na mmoja wao akauawa. And I'm very sure Raila Odinga pia alikuwa anaenda kuuawa. It's only that Raila Odinga yeye amemanage to invest in state of the art security. Unajua? Kwa sababu there's no killer who wants to kill you and then die in that process or be captured there. Unajua? Kwa hivyo there's no killer who will come where kuna wanaume alafu ajaribu kufanya nini? Kukumaliza. Now, one such bright Luo that I've been talking about ni Professor Fred Ogola. Na leo tuko na bahati tumepatana na Fred Ogola hapa, tuko pamoja na the Fourth Estate. Kwa hivyo wale ambao wanajifanya wajui Professor Fred Ogola, ndio huyu Professor Fred Ogola, umeona sura yake hapa. Kwa hivyo siseme umjui, ukimwona kwa barabara pia wewe mpatie protection. Now, Luo Mafia, sisi tunasema agenda yetu ni ku protect and to defend. Now when you are protecting Luo leaders, we are protecting Luo professionals. Now we are also protecting the Luos in general. Sababu kuna mtu kama Baby Pendo, she was not a politician. She was a baby and a Luo. Somebody like Chris Msando, he was not a politician. He was a professional but a Luo. So the common factor in all these assassinations, ni Luo. General Ogola, the latest, and the death of General Ogola, the assassination of General Ogola, is the stroke that has finally broken the camel's back. Na ndo tumesema enough is enough. This butchering of the Luo community must stop. Kenya needs the Luos. Everybody knows. Kenya needs the Kisis. Kenya needs the Kikuyus. Kenya needs the Taitas. Unajua, hiyo tofauti yetu, hiyo cultural differences of ours is what makes us unique. And we have different abilities. The Kalenjin have different abilities than the Giriama. Lakini tukijiweka pamoja sisi wote, unapata kwamba this string is becoming very, very strong. And that way even our enemies from outside cannot do us anything. Lakini sasa tukiendelea kukatakata watu ipande, tunakata watu ipande, we are becoming weak. Because everybody knows, look at Tom Mboya, he was very bright. And everybody has been saying, ukiangalia all the interviews that have been done over the years, everybody knows that if Tom Mboya had not been assassinated, he would have been president. Because Tom Mboya was such a leader that was loved across the country. Even in Kiambu, even in Thika,
Zomboya alikuwa anapendwa hata kuliko Raila Odinga. Kwa hivyo you can imagine the amount of loss that we've had. Na unajua some of these talents, they don't come every day. It's not every day that we've had Isaac Newton. Unajua Mungu anatuma tu malaika mmoja in form of a human being. Kwa hivyo mkimesa hapa na yeye anaenda. Jesus alikuja akaenda. Na unaona venye dunia inaenda. Eh? So many good people. Akina Abraham Lincoln. There's only one of them that can be sent. So the moment you assassinate the best of us. Na ukiangalia hizi assassinations zikifanyika, wana assassinate only the best. Hawachukui tu mtu yote. But all in all, kuna wale pia wanakuja wanakuwa victims. Na wengine ni mashujaa. Kwa maandamano, wanatarget wale wenye wako mbele ya mstari. Ndio unaona wanapigwa risasi, alafu kesi inaisha hivyo. Wao watu wote wameuawa, hakuna mahali kesi zimeenda. Na polisi wanaendelea hivyo. Kwa hivyo sisi tunasema kama Luo Mafia, we have taken the initiative to protect ourselves. Na tutajilinda kwa ali na whatever. Tutajilinda. We will marshal up resources from our friends in the country, from our friends in the diaspora. We will marshal up resources. Tutakuwa tunafanya kazi ya kuinvestigate prior. Who are these people who are targeting to kutumaliza? After getting the result, tutakuwa tuna protect. Tunapatia wale viongozi wetu wenye tunaona wako targeted. Tunawapatia state of the art security. Kwa hivyo Professor Ogola, very soon, hata utakuwa unaendesha gari moja, utakuwa unaenda na gari moja, utakuwa unaenda na gari tatu. Moja mbele, na yako katikati, na ingine nyuma. Hata ukuwa unaenda wapi, hata ukuwa unaenda kwa supermarket, even that will be your life. Kwa hivyo wewe kubali, kwa sasa, kwamba it's not going to be business as usual in your life. Tutakuprotect. Unajua kama mtu kama Tomboya angalia, alipigwa risasi pale. Alikuwa anatoka kwa chemist, hapo Hilton. And you wonder, mtu kama huyo sasa alikuwa anatembea aje peke yake. Kwa hivyo, we are not going to take any chances. Luo Mafia is here to protect our own, na we'll start with Professor Ogola. Raila Odinga is exiting, na Raila Odinga kuna security yake. Lakini watu wengine, sisi tutafanya initiative ya kuwa protect. Asante. Chapa hiyo ya...